welcome back to my channel. This is Rachel Sahidi, your one and only future president of Congo, aka First Lady, and this is The Table Talk with Rachel Sahidi. Now, kwa siku ya leo, tuta continue na mada ambayo tulianza mimi na Brother Johnny, na leo tumepata mgeni mwingine ambayo atendeleza mada hapo hapo. Na Brother Johnny kwa hapa kuongeza au kupunguza, sijui kama ni debate, kama tutaita nini, lakini kama nilivyosema, kila mtu anagisi anavyofikiria, kila mtu anagisi anaweza akajibu ili swala ambalo lilikuwa mezani hiyo siku. So kama mnakumbuka, ilikuwa kuhusu kati ya mke, mama na watoto wako, nani wa muhimu kwako na kwa nini, na ukiambiwa uchague kati ya wa watu wewe unaweza kuchagua nani na kwa nini. So nipende kukaribisha kwanza today on The Table Talk. It's a great pleasure having you here. So, nitaomba ujitambulishe kwa watu ili wapate kujua wanaongea na nani. Nashukuru sana na mimi kuwepo hapa siku ya leo. Kwa majina, najulikana kwa jina la Amos bin Ahochi. Wengi wananifahamu kwa jina la Malams. Niko hapa siku ya leo tunazungumzia mada ambayo imewekwa mezani. Karibu sana kwenye Table Talk, na upande huu tunaomba mtu mwingine ajitambulishe tafadhali. Kwa majina naitwa John Simuna. Hiyo ndo majina yangu. Na mimi si mgeni kwa sababu mara nyingine tulikutana tena kwa mada hii. Yeah. So karibuni tena. Yes, so Brother Amos, nafikiri umewatch video na unajua mada ambayo tuko ndani. Sasa nitarudisha yale maswali kwako wewe. Labda una take tofauti kwenye mada. Kati ya mama, mke na watoto ni kategori tatu. Nani ni wa muhimu na kwa nini? Na kama kuwa kuchagua, utachagua nani? Na why? Yeah, swali ni nzuri sana. Nilisikiliza video, nilifuatilia, ilinifurahisha sana. Na si kwamba labda nina mawazo tofauti hapa. Labda nina mchango. Yes. Kutokana na yale ambayo mlichambua siku ile. Mm-hmm. Sababu mlichambua vizuri sana. Mm-hmm. Na swali hili ni ngumu. Yes. Swali ni ngumu, na kama ulivyotangulia kusema, kila mtu ana uwezo wa kujibu kutokana na utashi wake. Mm-hmm. Kwa sababu ukweli ni kwamba kama kuna watu muhimu kwa mwanadamu, mm-hmm, ni hao watu watatu. Unaona? Mm-hmm. Mke, mzazi, mtoto wako. Mm-hmm. Nafikiri hao ndio watu muhimu zaidi kwa mwanadamu. Tukija sasa kwenye swali la kujibu kwamba kati ya hawa watu watatu nani muhimu sana kwangu, nitajibu from my experience, kwa sababu tayari nina hao wote watu watatu. Nina mke, nina mzazi, na nina watoto. Labda kwa kujibu hilo swali, nitajaribu kuzungumzia hawa watu kiundani zaidi. Unaona? Ili kujaribu kuangalia mama ni nani, ama mzazi ni nani, mke ni nani, na watoto ni nani. Nikisema hivyo ni kwamba wana utofauti. Na walivyo na utofauti, kila mmoja na umuhimu wake kutokana na faida zake kwao. Tukianza kwa mama, nafikiri kama leo nina mke ni kutokana na mama kwanza. Yes. Mama asinge kuwepo, labda mimi nisinge kuwepo. Mm-hmm. Na huyu mke wangu niliye naye leo, asinge kuwepo. Okay. Unaona, kwa hivyo mimi kuwepo leo na kuwa kwenye Table Talk leo ni kwa sababu mama yangu alipatikana wakati fulani somewhere. Right. Mm-hmm. Inamaanisha nini? Uhusiano wangu na mama sijauchagua. Ni uhusiano ambao unatokana na mapenzi ya Mungu kimaumbile. Sawa. Na ni uhusiano ambao hakuna namna unaweza ukakatishwa kwa hali yoyote ile, kwa sababu siku utafuta mimi, siku mchagua kwa mama yangu. Ni kitu ambacho Mungu alipanga. Yeah. Na akaamua kwamba huyo atakuwa mama yangu, na hadi leo ni mama yangu. Kwa hivyo hiyo ndio position ya mama. Ya mama. Yaani wewe ukuchagua. Uhusiano wangu na mama ni uhusiano ambao uko natural wa kimaumbile. Right. Na nimetokana na mama. Tukija upande wa mke. Leo ni mke. Yes. Kwa sababu kwanza nilizaliwa.
Na kwa kuwa leo nina mke, kuna faida za mke wangu, sawa, ambazo zinamtenganisha na mama yangu, ambazo zinampa samani yeye kama mke wangu, tofauti na samani ya mama yangu kwangu. Right. Sawa, kwa sababu kama leo nina watoto, ni mke wangu, mama asingeweza kunizalia watoto. Unaona? Ndio maana nimesema kila mtu ana umuhimu wake katika kipengele chake. Right. Kwa hivyo kama mke, kazi anayonifanyia mimi, ni vigumu mama kuifanya. Lakini kuna kazi ile ya tuseme ya ulezi, kwa sababu mke wangu sasa hivi anatumika tena kwa nafasi ya mama yangu. Unaona, kwa sababu mama yangu alinizaa, akanilea kwa wakati fulani, alikuwa na take care of myself, anahakikisha kwamba niko vizuri. Ndio. Usafi, anahakikisha niko sawa, mavazi ana kama ni kufua nafua, chakula anahakikisha kwamba nimekula, vitu kama hivyo. Na niongezea kitu. Labda angalia vibaya usijifikia tu ya kuoa. Yeah, of course. Sasa kwa kwa kuonyesha kwamba hii topic hizo iko ni changamoto, ni topic tata. Haya mambo yote ambayo nimeyataja hapa ya kuhusika na malezi, kwa sasa hivi mke wangu anayafanya. Okay. Kwa hivyo kwa sasa hivi ana majukumu ya kimama kwangu. Na ananizalia watoto ambao mama kazi hiyo asingeifanya. Right. Mama alinizaa, mke wangu asingenizaa. Okay. So niko najaribu kuonyesha utofauti. Tukija kwa watoto sasa. Watoto ni product ya hawa watu wawili. Kwanza mama alianza akanifyatua mimi nikawepo. Unaona? Kama vile tofali kafyatulika. Na mimi macho yangu yakapitapita, nikavutiwa, nikapata mrembo, nikaweka ndani. Kafyatua. Akaanza kufyatulia sasa. Unaona? Kwa hivyo tukija kwa watoto, utofauti wa mtoto na mke wangu na mama yangu ni huu. Mimi kama mwanadamu, nina maisha ambayo yana mwanzo wake na mwisho wake. Tunaelewa kwamba mwanzo wa maisha ni kuzaliwa na mwisho wa maisha ni kufa. Ndiyo. Kwa hivyo kazi ya mtoto wangu ni kwamba hata mimi nikija kufa, nitabaki nikiishi ama nikikumbukwa kupitia wale watoto ambao niliacha duniani. Kwa hiyo watoto ni kazi yao ni kuendeleza ukoo wa baba yao. Wanaendeleza ukoo wangu. Licha ya kwamba mimi nimeenda, jina langu linabaki na watoto wangu. Kitu ambacho mke wangu hawezi kunifanyia, mama yangu hawezi kunifanyia. Very interesting. Sasa unaponiuliza kati ya mama, mke na watoto nani muhimu, ni sawa na kuniuliza kwamba kati ya mtu ambaye anabeba ukoo wangu baada ya mimi kufa na mtu ambaye alinitengenezea ule ukoo na mtu ambaye alinizaa mimi, nani muhimu? Eh, sasa hapo pass. Yes, hizo swali lazima jibu. So if you have to pick one. If I have to pick one. I will pick one in three. Actually three in one. Three in one. Yeah. Oh, in which way? In which way? In which way? I'm interested. Kwa sababu, inaonekana kwamba lazima nichague mmoja. Yes. So mimi nitachagua watatu katika mmoja. Hiyo inamaanisha kwamba ni vigumu mimi kuchagua mmoja kati ya watu watatu. Kwa sababu hivi vitu vyote vitatu mimi navitaji. So ninapochagua kimoja inamaana nakosa viwili. Na vyote ni muhimu kwangu. Na ndio maana nilijaribu kuonyesha utofauti wa watu na umuhimu wa watu kwangu. Unaona? Kwa hivyo kila mtu namheshimu na nampenda na namjali kutokana na ile kazi anayonifanyia mimi. Okay? Yes, so iko itakuwa very difficult mimi kusema kwamba nachagua mama ama niseme kwamba nachagua mke wangu, ama niseme kwamba nachagua watoto wangu.
kwa sababu ni vitu vinaendana, kwanza mama, baadaye mke, baadaye mtoto. Labda niulize swali moja. Yes, ni vizuri sana kama umekosa jibu. Kwa hivyo umetoa maelezo marefu ambayo yako wazi na kila mtu anazaona kweli yenye umesema imegusa kila mtu. Yes, kama jinsi nilivyosema, mama ni mama. Yeah? Mama ni mama. Na tunasema hakuna kama mama duniani. Hiyo ni kitu ambacho kipo. Labda niulize swali moja. Kati ya watu au watu watatu ambao wote ni muhimu sana kwako, ambao watoto, mama na mke. Nani anakula jasho yako sana? Au kwa sasa hivi nani anafaidi sana kwa kwako? Interesting. That's an interesting question. Nani anafaidi, ni mke, ni mtoto au ni mama? Hilo ni swali zuri. Kati ya mama yangu, mke wangu na watoto wangu, nani anafaidi vya kwangu? Ama nani anakula jasho yangu sasa? Sana. Nitajibu hiyo swali. Labda itakuwa tofauti na jibu ambalo ulitegemea kupata. Mimi sijui. Lakini wazi na ukweli ni kwamba kati ya mimi na mke wangu hakuna vya kwangu na vya mke wangu. Mapema. Unaona? Na mpaka pale mtoto wangu atafikisha miaka 18 ajibebe kama yeye, hakutakuwa vitu vyangu ama vya mke wangu na vya mtoto. Vitakuwa vitu vya familia yangu. Ina maana kama mimi, inawezekana mimi natumika, mke wangu hatumiki. Kile kipato ninachokipata si cha kwangu, ni cha familia yangu. Kwa hivyo mwanamke anapokula hakuli vya kwangu, anakula vya kwake. Vyenu. Vyetu, anakula mali ya familia yake. Apo, ikiwa na gari, ni gari ya mke wangu. Ni gari ya watoto wangu. Ni gari yangu. Hapo yani unataka kusema ni vyenu. Ni vyetu. In short. Ndugu ambayo unatusikiliza leo, ayoku unaelewa kila ambacho nilicho kisema, kupoteza samani ya ndoa. Hapo kisikia kisi ndugu anavyojieleza hapo, utaona kama bado ile samani ya ndoa ipo. Ayoko ulisikia, ulifata video. Yes, because there was a point when ilisema kama like love ya ndoa waga inapotea. Nikasema inapotea kutokana na nini, na what can we do to bring ile love ya ndoa. Like what do you think is... Because kama ujajibia, kuna wanaume wengi, so naona kama mimi gisi nilikuwa straight. Walikosa, wao sasa hivi wamekosa jibu. Lakini mimi nilitoa jibu. Hapana, sijakosa jibu. Nimejibu. Amejibu kutokana na yeye kisa amejisikia yoni. So yes, So mpaka jibu kisa unavotaka. Mimi si ana anaelewa. Achague mmoja kati ya watu watatu. Ali make 3 in 1. That's why nimesema amekosa jibu. Ni utatu takatifu baba. Utatu takatifu hata wewe mwenyewe unataka. Kwa sababu tunataka moja. Kama ni mama, mama. Kama ni mke, mke, kama ni mtoto, mtoto. Tukienda kwenye moja, mimi jibu langu halisi. Yes. Ni kwamba jibu langu ni watatu katika moja. Nataka ni kuonyeshe kwanza. Kwa sababu mimi ni kijibu, najibu kutokana na uwazi, najibu kutokana na kweli. Sijibu kutokana na hisia ama santima. Unaona? Napenda mke wangu, napenda mama yangu, napenda watoto wangu. Kupitia hizo hisia inaweza kuwa rahisi mimi kusema mke wangu ni mume. Ikiwa kwamba tunahitaji kuchagua moja, nataka nijaribu kuongelea kitu ambacho ni wazi. Ni kwamba tuna mama hapa, tuna mke na tuna watoto. Alafu swali ni kwamba tuchague kitu hichi kimoja kati ya mama, mtu mmoja. Mtu mmoja kati ya mama, mke na watoto. Yeah. Swali yangu ni hii. Baada ya kifo chako wewe, utabaki ukijulikana kupitia nani? Mimi baada ya kifo changu, mtu anajulikana hata kwa vitu, acha watoto. Nimeuliza nani, manake watu. Acha vitu, wewe ulisema unamwambia watu sio vitu. Mimi nikifa, inategemeana. Hao. Naweza kujulikana kupitia watoto. Naweza kujulikana kupitia mke wangu. Namna gani? Kwa sababu leo kuna watu ambao wanazaa watoto.
na kwanza ile gisi kuwalea watoto au kukua kea na watoto wako na gisi utazeeka au utajulikana kama umezaa. Wapo hao watu ambao wanazeeka namna hiyo. So atakuja kuzeeka na mke wake. Watu watasema mume wa fulani alikufa. Okay. Swali nyingine. So ni kama vile unataka kama vile tulivyosema pale kuna tofauti ya wazazi na wa baba aidha wa mama. Kama ulikuwa mzazi utajulikana kupitia watoto. Kama ulikuwa yani baba tu utajulikana kupitia mke wako. Na naona kwenye unasimamia. Nauliza swali nyingine. Baada ya wewe kufa mke wako kufa, je, ukoo wenu utajulikana kupitia utabaki ukiishi kupitia kina nani? Kama tumezaa watoto. Kama tujazaa tunazungumzia ndoa ambayo imezaa. Swali ni ya watoto, mama yes, na mke manake ni ndoa ambayo imezaa watoto. So, ukiambiwa kwamba upiku wana, iko clear. Sawa. Hii swali inaweza ikaja kwako, inaweza ikaendee mke wako. Mkijibu kihisia, labda mke wako atasema mke wangu, labda mimi nitasema mke wangu, lakini kiuhalisia ni kwamba the product, kitu ambacho kilitufanya tuwe pamoja, kile ambacho tumezalisha ni muhimu kuliko mimi, kuliko wewe. Tukikutana sisi, vitu viwili vikiwekwa pamoja vinazaa kitu. Kile kilichozalika ni muhimu kuliko vile ambavyo vilizaa, kwa sababu kile ndio kinaendeleza ule uzao. Vile ambavyo vimezaa tayari vimefanya kazi yake, kile ambacho kimezalika kinaendelea ili uzao uendelee. Kwa hivyo tunapozungumzia umuhimu, kile ambacho kimezalika ndio kina umuhimu, kwa sababu ndio ambacho kina uwezo wa kuendeleza ule uzao. Hivi ambavyo vimezaa, vimezaa na baada ya muda vinapotea. So namaanisha kwa hii swali ambayo tunaulizwa hapa, kati ya mama, mke na mtoto, mimi nimekutana na mke wangu tukazaa watoto. Mimi nitaondoka, mke wangu anaondoka, wale watoto wanabaki. Na tutabaki tunajulikana kwamba tuliishi kupitia wale watoto. Of course, inawezekana ulivyoongea kwamba ukawa na watoto ambao labda hawatalibeba jina lako, inawezekana, sipingi, lakini tunapoongea tunaongelea uhalisi wa mambo. Asilimia kubwa mambo yanaendaje kiasilimia kubwa, unaona? Ndio maana nilikwambia mimi siwezi sita piki moja, kwa sababu nimeonyesha umuhimu wa vyote vitatu na nikasema vyote vitatu vinategemeana. Kimoja kisipo kuwepo, vingine havipo. Uko sawa tena unapanua mengine zaidi sana. Labda nikuulize swali hivi. Wewe umesema wote watatu ni wa muhimu. Na ukitaka mmoja, nimekuonyesha nani wa muhimu. Yes. Na kwa nini? Na kwa nini, yes. Yeah. Ukitaka mmoja, naona hapo umeenda kusema watoto. Yes. Kwa sababu umetoa. Yeah. Sasa nikuulize hivi. Kwa wale wengine ambao wanasema unamuuliza tu swali kama hii, ya naenda direct kusema moja bila sababu. Kwa sababu mimi nisema mke wangu, nikatoa sababu. Sababu yangu ilikuwa ni mama alifanya kazi na akafanya vizuri, bila yeye nisingeoa kama Gisu tulivyosema hapo awali. Na akateke over kwa mke wangu. That's why nisema mke wangu. Na watoto ni maua ya dunia, wakitaka wanaenda, kwa sababu mimi niko hapa, mama iko huko, mimi niko hapa na mke wangu. So watoto hata wakienda, tunaweza tukazaa wengine. Yeah, wewe, sita kukata, nimekuelewa. Unajua hili swali, mimi na wewe tunalijibu kwa malengo tofauti. Wewe unalijibu kutokana na maisha yako ya leo. Yes. Mimi nalijibu kutokana na maisha yangu. Yeah, ambayo naishi leo. Manake mimi naanza ambayo ni maisha yote. Ambayo naishi leo na ambayo nitaishi baada ya kifo changu. Maisha yote. Unaona? Kwa hivyo ni vigumu mimi kuchagua mke wala au mama, kwa sababu hawa hawatabaki kuwa muendelezo wa kizazi changu nikishatoka. Wale ambao watabaki kuwa muendelezo wa kizazi changu, of course, ni wa muhimu kwangu. Unaona? Kwa sababu
kibinafsi ninachoamini kwamba maisha kama nilivyosema, unaishi, unafanya ya kwako, baadaye unatoweka, unaondoka. So kitu ambacho kita prove watu wengine wakizaliwa wakuje waseme kwamba hapa kuliwahi ishi mtu akaitwa Amos ni nini? Uzama. Wale watoto ambao nitaacha pale watakuwa wanauliza baba yenu alikuwa nani, Amos ilikuwaje, alikuwa mtu wa aina fulani, naishi. Mke wangu hapo atakuwa hayupo, mama yangu hapo atakuwa hayupo. So kwa jibu lako wewe, kutokana na umuhimu wao kwa sasa, of course mke wangu nikirudi nyumbani sasa hivi nakuta chakula na kula. Unaona? Sio chakula tu. Vyakula vya kila aina. Unaona? Nikiongea chakula kwa sababu vitu vyote viko ndani huko. So you guys, nikiulizwa kwamba umuhimu, nani muhimu kwa maisha yako sasa? Yes. Ni mke wangu. Sasa wewe unajibu kutokana na hicho. Mimi sijibu kutokana na hicho. Mimi najibu kutokana na uhalisia wa maisha. Kabla niwepo, baada ya kuwepo, ndani ya ndoa, na baada ya ndoa, na ndani ya kifo, na nikishatoweka, nani wa muhimu? Ya hapo sasa umefungua, lakini sasa maisha ya sasa ndio kwa tunaongelea. Sasa kwa maisha ya sasa, swali lingine nikuje. Kwa maisha ya sasa, ya hii maisha kutoka kazi na kurudi, watoto walichafua hiki na hiki, maisha ya sasa. Wacha ya kesho na ya jana, ya leo. Unaweza kuambia nini wale ambao wanasema wanapiki watoto aidha wanapiki wazazi wanaacha mke? Kwa maisha ya sasa nitajibu hivi. Sitaki nipiki. Ndio kitu na sitaki, kwa sababu nikipiki hata yule anayenisikiliza atakuwa hana faida. Hajui kwa nini nimepiki. Tukiongelea maisha ya sasa ni kwamba kwa sasa sina mama yangu hayupo. Acha peke yake. Kwanza ametoka huyo mmoja. Kwa sababu tunaongelea kile ambacho naishi sasa hivi. Yes. Nilionao hapa ni mke wangu na watoto wangu. Watoto wangu kwa sasa hivi wanifanyii anything. Ni mimi na mke wangu ndo tunawalea. Kwa hivyo tukiongelea umuhimu wao kwangu kwa sasa hivi ni mdogo sana. Jibu moja kwa moja litakuja kwa maana kwa mke ambaye niko naye. Okay. Hiyo ni kutokana na umuhimu wake kwa kile anachokitenda kwa maisha ya sasa hapa ninakoishi. Of course, hakuna mtu muhimu zaidi ya mke wangu. Ushauri kwa wale ambao wanaosema au hiyo kusema mama aza mtoto inatokana na nini? Wanajua, I think I'll make it clear, kila mtu kuna sababu zake kwa nini watu wanapiki kitu ambacho wanakipiki au mtu ambaye wanampiki. Okay. Mimi sitaki tuseme kwamba we are not here to judge people. Yes. Yeah, hatuwezi sema kwamba anaichagua mtoto anafanya vibaya. Kunywa kabisa. Ama anaichagua mama anafanya vibaya. Ama anaichagua mke anafanya vibaya. Sijasema ubaya. Waimbaji tutafuta sababu inaweza ikawa ni nini. Okay. Waimbaji wote wa dunia. Waimbaji wote wa dunia wakiimba wanaimba nani kama mama. Unaona? Jamani tunaimbaje kwenye shule? Ni kunywa kwanza chai. Mimi mnakunywa chai mimi sivi. Unaimba hata mwenye aliimba. Inaonyesha kwamba jamii yetu kwa sasa kwa asilimia kubwa inaelekea ama tumeambiwa kwamba mama ana umuhimu kuliko watu wengine wote. Upande wa kushoto. Unaona? So kuna ambao wanachagua mama kulingana na hiyo. Lakini tumechambua vizuri hapa. Tumechambua vizuri. Umenielewesha vitu vingi. At least tumeelewa utofauti wao. Yes. Na tumuelewa nani muhimu kuliko mwingine wapi. Na wakati gani. Yes. Sawa? So kwa wale ambao wanasema kwamba watoto ni muhimu kuliko mke, kwa sababu kuna ambao wanasema kwamba mimi naenda na watoto wangu kuliko mke. Bila shaka mimi naamini wanajibu kutokana na kile ambacho wanajua kwamba kitabeba uko wao. Kwa hivyo hawana makosa yote. Yes. Kwa wale ambao wanajibu kwamba mke ni muhimu, naamini wanajibu mke ni muhimu kutokana na maisha yao ya sasa. Anaangalia kile ambacho mke wake anamfanyia kwa sasa na labda mama yake hayupo. Unaona? Wanasema kwamba mke ni muhimu. Kwa hivyo na wao wako sahihi. Na wale tunasema watoto kwa sababu wanaosema mama ni ile
anajua kwamba bila mama yake asinge kuwepo. Sawa, tunasema watoto kwa sababu watabeba ukoo. Mm. Tuseme mfano hapa Darecho. Mm. Ndio anasema mimi watoto wangu. Mm. Anaacha mume wake. Ana watao. Nina watoto na nina mume. Yesu wangu. Wajua kama Yesu ni bwana wa kanisa. Ndio. Na mimi niko bibi harusi. Ndio. Na niacha wapi? Hivyo hivyo. Na watoto wake sasa yeye na yeye ana ukoo. Mwanamke kwa hiyo na ukoo. Mshika Mungu mtu mwani. Hiyo ni kitu cha kawaida. Hiyo ndio anisi. Nina ukoo. Mm. Sorry. Mwanamke abebe ukoo. Mm. Au watoto hawatabeba ukoo wa mama. Mm. Sasa wale wa mama nao wanaosema watoto wangu ni muhimu kuliko bwana yangu au kuliko mama yangu na wenyewe wanakuwa wanafikiria nini hasa? Simple. Mwanamke anayesema kwamba mume wangu watoto wangu ni muhimu kuliko mume hajakosea. Kwa sababu kuna wanawake ambao wanaolewa akiwa na malengo ya kuzaa. Ina maana kwamba akiolewa na mwanaume na asizae kwanza hatakuwa na furaha kwenye ndoa yake. Hatoishi. Unaona? Na kuna uwezekano asikae kwenye hiyo ndoa. Kwa sababu malengo yake ya kuolewa ni watoto. Sasa mwanamke kama huyo ukimuuliza swali kama hili wala ni straight. Ana purpose. Kwa sababu ndio malengo yake. Aliolewa ili kugusa. Hata papasa. Aliolewa ili azae watoto. So angeolewa na mwanaume aina yoyote as long as anapata watoto wake. Ouch. There's no problem. Okay. Okay, nafikiri like atutenda kwa mada ya pili ambayo jua nataka kuintroduce because I feel like this video iko long enough kwa ma audience ku watch and all that, but labda unaweza kuona kidogo tunaweza achana dokeza kwenye ile kitu ambacho jua nilikuwa nauliza before ya kusema kama video iliyopita tuliongelea kuhusu ladha za ndoa kupotea and how to bring back ladha ya ndoa, like there's a time when ashina mwanzo ya kidogo to be there anymore, like most of the time what is the reason and if we know the reason, how can we work out a solution to bring back ladha au ule upendo na upungua wakati watoto wanazaliwa inasababishwa na nini zaidi sana kama vile wazazi, what exactly happened kwa upendo wa mke wako kupunguka kwako, je unamia kwa watoto au upendo tunakuwa na dazao mbinguni na paa alafu kiamua kurudi tena unarudi. Mm-hmm. Like what's yes, up with this tusaidie hapo because yeye sikujua anasema yeye hajawahi lake yake hajawahi kupotea na therefore kujibu hii ilikuwa kama ngumu vile ngumu kidogo. You know, that you have something. Nafikiri kutokana na kila ambacho Joni amesema kwamba hawezi jibu kwa sababu wakati hujapotea, of course na mimi wakwangu hujapotea. Kwa uelewa labda unaelewa zaidi. Najibu kukiwalisia, mimi ninavyojibu najitoa kwanza, sijibu kutokana na yale ambayo napitia kwenye hili swali. Mm-hmm. Nitajibu kutokana na yale ambayo naelewa, mm-hmm, kutokana na experience ambayo nimewahi kuona. Mm-hmm. Na ambayo naamini kwamba ni kweli, mm-hmm, ama ni hivyo naweza kuwa na uwezo wa kujaribu kuelewesha, mm-hmm, na ikaonekana kwamba ninachokiongea labda kina mantiki au la, ni kwamba unapokaa na mtu, tuachane tu na mke wako, mm-hmm, unapozoeana na mtu hata kama ni rafiki mwanzo mkiwa kwenye urafiki ndio mnakutanana, mm-hmm, na kurofishana. Hapana, things are always good. Mambo yanaenda vizuri. Yes. Lakini baada ya muda fulani mkishazoeana, what happens? Yes. Unasikia kwamba inaisha na nini? Fulani na fulani waligombana na wengine wanashangaa, fulani na fulani kwa ule upendo wao. Nakwambia ni hatari, vitu vingine vibili vipi? Ni hivyo, ulinunua nyinyi wa mama, yeah, ulinunua bakuli lako nzuri ukalipenda wakati ulinunua. Mm-hmm. Ilikuwa nzuri linakufurahisha. Mm. Lakini ukalipikia kwa muda. Bahati nzuri labda ukaenda sokoni ukaona lingine ambalo ni nzuri. Mm. Fumbo hilo. Sawa. Mm. Inafika hatua lile bakuli ambalo ulinitumia mwanzo unaliona kwamba alistahili na wengine wanatupa. Anatumia kile kipya. Sio fumbo. Mm. Sitaki kusema kwamba watu wanaachiti ama wanaenda nje, hapana. Hiyo nimetoa hii haidani huko. Nataka nionyeshe tu kwamba maumbile anakataa sio. Nimesema tu. Maumbile anakataa na akakubali Joni. Nataka nionyeshe kwamba maumbile ya mwanadamu sawa yana kawaida ya kupungua ya kutoa interest ama kupungua ule
ile haja ya kitu ambacho tayari ameshazoea mwanadamu. Hata kama ni mavazi yako kishazoea, unatamani uyatupe lakini mwanzo uliyapenda. Sawa? Mwanadamu hiyo ni hali halisi ya mwanadamu. So tukija kwenye swala la ndoa. Mnapochumbiana, mnakuwa na upendo na mnapokaa pamoja, mnakuwa na upendo, lakini nafika wakati fulani mkishazoeana inakuwa ni vichwa viwili ambavyo kila kichwa kina ukweli wake, mnakutana pamoja. Kuna misukusuko inakuwepo hapo. Sawa? Na kwa kusema kwamba kuripea ni kwamba mwanaume baada ya kuwa na mke ndani na mke baada ya kuwa na mume ndani, unatakiwa ujifunze hali mpya ya kuishi. Kuna vingi ambavyo ulipenda hautovipata kama mwanaume ama mume, na kuna vingi ambavyo mwanamke alipenda hatovipata ili akuwe mke, aishi kama mke ndani ya ndoa. So kwa kujibu hiyo ni kwamba inatokea hivyo, watu mtu akasema watoto, pana ile tatizo tayari imekuwa ndani ya ndoa, lakini kuirekebisha ni kwamba lazima kuelewa kwamba tayari nimeoa na tayari nimeolewa. Siwezi nikabaki kuwa mosi yule ambaye nilikuwa kabla sijawa na mwenzangu, na mwanamke na mke wako pia na yeye awe na hayo mawazo, na muwe tayari kukaa pamoja na kujua njia gani ambayo nyinyi wote mnaweza mkatembelee ili muwe kitu kimoja na muishi kama mke na mume. Okay. So lazima kila mmoja akubali kupoteza. Ayoko nilisema hiyo kwa video ya kwanza. Nilisema kwanza kinachangia mazoea. Ili mazoea mkishazoeana, hivyo vitu lazima kuwe na kuja na kupotea polepole. So kama Gisa alivyosema, lazima wanandoa wajifunze na wajikubali kama niko na mtu mwingine ambaye, kama Gisa ndugu alivyosema pale, ni kichwa, ni serikali nyingine. Yaani tuseme serikali ya Uganda na serikali ya Kongo zinakaa pamoja, zikae pamoja. Contract create one inch. So sio kazi kidogo. Ni kazi ngumu, itahitaji huyo ako na sauti kubwa, huyo ako na sauti kidogo. Kitu kama hivyo. All right. So I think nikushukuru kwa your input kwenye particular topic. I think this topic iko very controversial, iko big. Because labda mtu mwingine anaweza kuja hapa hana jibu tofauti na jinsi yote wawili mlisema. Hiyo kitu ko very much possible. Wanaona, so nakushukuru sana for your input. I feel like kwa watu ambao walisikiliza video ya kwanza na hii video ya pili wataenda kuadd, wata compare information, watakuta information zote zina umuhimu wake na zina reality yake ndani ya kila mtu kutokana na jinsi explain the reasons of why and why not. So kwa hiyo pia nimshukuru brother John kwa kuwa hapa na sisi kwa siku ya leo, na pia niwashukuru watu ambao mnatutazama kwa siku ya leo. This is the Table Talk with the First Lady, na kama uja subscribe kwenye YouTube channel yangu, hakikisha unafanya hivyo. Pia ukiwa na topic yako ambayo utapenda iongelewe au wewe mwenyewe unapenda kuiongelea kwenye Table Talk, this platform is very much open. You're welcome to do that. So nashukuru sana kwa kutuangalia kwa siku ya leo. I hope I'll see you guys next time. Bye and see you in the next video.